naye hapa. Mtoto wetu nitarudia tu a travel mzuri. Na Mungu ambariki. Taingia kwa siasa kidogo. Ndio kidogo. Na kesho tuko kisi. Nataka niende nione ngwaya nakaa namna gani. So ngwaya ningojee kisi na kuja. Ulikuwa umesema mkutano hakuna kisi. Sasa sijui kuna kisi ngapi. Na kisi tano ama ni kisi moja tu ile baba anakuja huko. So Mr. Speaker, kuna swali ilikuwa imeulizwa kwa flow ya kwamba sheria iko wapi maaskari kuingia kwa mtu na kuvunja vunja CCTV na kumwarrest kama mwizi. Matiangi is not a thief. Matiangi si mwizi. Matiangi alikuwa waziri. Inafaa pewa heshima yake kama mtu mwingine. Mambo ya kutuma maaskari kwa Matiangi ni kama wanaendea Alshabab na Baringo watu wanakufa. Hata tumeona jamaa Baringo amekimbia, ameingia hapa kwa bumi. Na tutafukuza. Huyo tutafukuza. Ruto kuna mwizi wa ng'ombe hapa. Tutafukuza yeye aweze kaa kwa hii bumi. Hauwezi beba maaskari zaidi ya 100 unapelekea Matiangi na Baringo watu wanakufa. Hiyo ni kuonyesha uongozi imekushinda. Hesabu zako ulipiga mbaya. Matiangi ni mwananchi wa kawaida. Na mimi nataka niambie Matiangi, wewe toka nje tangaza ukaazimio. Na kama uwezi toka nje utangaza ukaazimio, nitaambia baba akuache. Uanguke kwa mikono mbaya. Na ujuki ukianguka kwa mikono mbaya, utavunja spine cord. Raila amekutetea sana. Na huu ulisumbua Raila sana 2017. Ukamoga hapa maafi jakarani. Baba hiyo roho uko nayo kaa tu nayo. Mimi siwezi kuwa na roho kama hiyo. Siwezi. Uli Matiangi alikusumbua sana. Leo hii wewe ndio unadefend Matiangi. Na Matiangi mwenyewe amenyamaza tu. Toka nje Matiangi kwa anaongea. Kuna kitu serikali inatafuta kwa Matiangi. Si bure. Document. Kuna document ziko kwa Matiangi. Yes. Security. Na Matiangi usipotoka nje, tutajua hata wewe unatucheza na akili ya baba. Toka nje uongee. Hatuwezi shinda kwa biashara moja. Baba anakuja kwako, anaongea, na wewe mwenye umekuja kwa restriwa uongee. Unamaanisha nini? Matiangi, mimi nakuambia. Mimi naambia Matiangi, toka nje uongee. Na Ruto, mimi nakuambia. Hizi vitu unafanya dunia mzima inaona. Dunia mzima inaona. Na sio mzuri kulipisha kisasi. Juzi umekuwa maombi. Roho Mungu alikuzungumzia ukitoka maombi aende ushike Matiangi. Hivyo ndio roho Mungu alikutuma. Enda ushike Matiangi. Huyu roho wako ni mjanja sana. Roho Mungu aongeangi hivyo. Roho Mungu ni mpole. Biblia inasema samea mwenzako mara 70. Wacha kulipisha kisasi. Mr. Speaker, Jubilee wamesema wakaazimio. Na baba ameconfirm. Na Raila Odinga, mimi nataka nikuambie tafadhali. Tafadhali. Chunga watu wa Jubilee. Wasikuite tu mikutano uende ovyo ovyo. Chungana nao. You never know. Huwezi jua kama kuna sniper huko ndani. Huwezi jua. Kaa nao watu chonjo chonjo. Mtu tu mwerevu, Central, Jeremia Kioni. Amefutwa kazi, lakini baada anasema, akaazimio. Mambo ya CNN. Alijariza. Alijazira. Alijazira. Sema kwenye unajua. Ruto aliiba kura. Ulijijazira. Na hiyo ndio mambo iko. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Ruto aliiba kura. Na hiyo ndio ukweli iko. Ruto hakuwa anatarajia atakuwa president. Ndio alikuwa anatembea akipatiana agenda za uongo. At bottom up, at unga ni 7, at pesa itakuja kwa mwananchi. Kuna watu wengi hapa hata wajua atakula nini. Na wako tu hapa. Kule wa UDA, kule kwanza wa UDA ndio wako na shida mingi zaidi. Shida mingi. Wakina ikolomani. Wanagojeka hata pana dole hawana pesa ya kununua. Kwa hivyo tunaambia Ruto, tafadhali watu wake. Wewe na watu wako fanyia wa Kenya kazi.
Na sisi kama watu wa Azimio, sio lazima kila mtu akuwe kwa serikali. Na mimi nataka nimalizie Mr. Speaker, nikiambia bunge yetu ya Kenya. Mheshimiwa Peter Salasia alisema Busia ya kwamba ataenda kupea toto mimba next week. Amefika kwa bunge ati ameambiwa aende aombe toto msamaha ndio atampea nafasi ya kuongea kwa bunge. Na mimi nataka niambie huyo mwenye ameambia Mheshimiwa Peter Salasia, na wewe enda ambia Oscar Sudi aombe Raila msamaha. Pia Oscar Sudi alitusi Raila. Na uambie toto aombe Raila msamaha. Na Mheshimiwa PK usiombe msamaha. Usiombe msamaha. Hakuna mahali wameandika ati watu wa UDA watusi Raila na watu wa Azimio wakijibu ati wanazuia kuongea parliament. My friend, ile kitu mnataka kuanzisha hii Kenya hamtamaliza. Na ujue Azimio ndio imebeba madoya wenye wamesoma. Hii wakina UDA ni madoya wakora. Wakina Wetangula. Mshaisikia Wetangula ameshinda hata kesi moja. Juzi nimekuwa Bungoma. Watu wa Bungoma wanalia. Wanasema Wetangula akiwa mwanaume aamushwe buya pan paper. Nimekuwa Mumias. RUTO amefuruga muhindi wa Mumias. Paka mashini yetu inataka kugwama. Na Waluya wanachekacheka hapa kusupport RUTO. Mluya ambaye uko hapo na support RUTO, wewe ni mjinga kama suruali. Jinga sana. Wewe ni mjinga kama suruali mararuka katikati. Haina adabu. Mr. Speaker, asante sana. One hour. Mimi naenda Kisii. Na mambo yenye naenda kusema Kisii, nataka nikutiane na huyu jamaa anaitwa nani, Ongwae. Ongwae, nataka kuona sura yako one on one. Mundu kumundu. Na uzipo chunga, itapotea na wewe. Chungane na mimi sana. Itakupoteza. And thank you very much, Mr. Speaker. Welcome.